Mheshimiwa Governor, watu wa Katanga hamjambo. Ado Katanga murega. God is good. And all the time. Ah, nisalimia ni wanasikia mzuri. Kwanza nataka kushukuru rafiki yangu Governor Kang'ata kwa hii kitendo ya maana amefanya. Huu jamaa amejaribu ama hajajaribu? Amejaribu ama hajajaribu? Nimesikia mtu mmoja anapewa cheki ya 140,000. Huyo mtu na mtu wa kurusha mawe watakuwa pamoja kweli? Kuna siku huyo mtu wa 140,000 na mtu wa 140 stones watakuwa pamoja? Watakuwa pamoja? Mwenye macho haambiwi nini? Tazama. Sawa sawa. Na hii ndio kazi ambayo tunataka hii Kenya. Na Kang'ata nataka kuambia, nimeona miradi mingi na ile sababu imefanya nitoke mbali ni kwa sababu sijaona mradi ambao imefikiriwa kama hii ya Kang'ata. Kang'ata amefikiria kama wanaume 10. Ha? Kwa sababu sasa hii cheki amekupea subsidy, kama hauna maziwa utapatiwa cheki. Kama hauna maembe utapatiwa cheki. Na Kang'ata tutakusaidia mpaka avocado, mpaka ilo product ingine, pia tufanye hivyo mafanya kwa maziwa. Na Wakikuyu wanasema, mwanawe kiona kaki. Tumekaa chini na rais. Na tuna kitu tunafanya, tunaitwa County Aggregation and Industrial Park. Tunafanya moja katika 23 counties mwaka huu. County inatoa 250 million. Rais wetu anatoa 250 million na ningetaka kuona kaunti ya Murang'a ikiwa katika zile za kwanza. Kwa hivyo MC ambao wako hapa, mumpatie Kang'ata 250 million. Mimi na rais tumuongeze 250 million. Hapa kwa Del Monte tutajenga kiwanda kubwa sana. Ile maembe ambao haendi kwa soko inafanyiwa value addition pale. Ile avocado ambao haendi kwa soko inafanyiwa value addition wapi? Pale. Pia mimi kama waziri ambaye nashughulika na mambo ya biashara na viwanda, tuko na EPZ yetu pale ya Driver. Na pale ya Driver ni karibu kuna jaa. Tunataka kuanza EPZ ingine 5 mpya. Katika hizo 5 tumechagua moja yazo itakuja hapa katika kaunti ya Murang'a kwa sababu ya EPD. Na rais ameniambia nikae chini. Kang'ata ameniambia, rais ameniambia nikatafute waziri ya pesa ni nani. Kang'ata ameniambia ako na idea waziri ya pesa ametoka wapi. Kwa hivyo Kang'ata unisaidie unitafute hiyo waziri ya pesa. Nasikia ni hapa Kandala. Hiyo EPZ tutaanza hapa Murang'a kwa kiwango cha shilingi bilioni 1. Na itaweza kupatia watu wa Murang'a kazi. Vijana 30,000 hapa katika kaunti ya Murang'a. Na hiyo maneno inaanza hii mwezi ya 7, sio mbali sana. Sio ni mzuri? Sio ni mzuri? Basi watu wachague. Mimi nataka kusema watu wachague. Kama Mungu amekubarikia mawe, enda kwa mawe. Kama amekubarikia mambo ya subsidy na bonus kama hii, we kuja hapa kwa Kang'ata. Sawa sawa. Na nimalizia kwa kusema ya kwamba mimi kama waziri ya biashara nitahakikisha kwamba biashara za watu wote zimelindwa. Biashara za wale watu wakubwa, wacha niwaambie jameni, hata tukiwekwa vidole kwa macho tusijaribu kufuata laini ya kuharibu mali ya wenyewe. Hiyo sio utamaduni yetu, si ndio? Hiyo sio mila yetu. Hata kama wengine wametudhulumu, tuwaachie Mungu. Sawa sawa. Hakuna kitu, mimi nataka kuambia, atawa mabonyenye, atawa matajiri, mimi kazi yangu ni kulinda biashara ya kila mtu, mkubwa na mdogo. Lakini vile nitalinda biashara ya wale wakubwa, nikitaka kuuliza ndugu yangu Kidiki, hata yule mdogo biashara yake ilindwe. Hakuna wada na wanini na wamuko kwa hapo ni wao nimewanyita mno. Ama namna gani? Vile nitalinda biashara ya Northlands. Na nataka kuhakikishia Northlands hakuna mtu atawagusa. Vile nitalinda biashara ya Brookside. Nataka kuambia Brookside hakuna mtu atawagusa. Vile nitalinda biashara ya Raila ya East African Spectre.
Nataka kumwambia Raila hakuna mtu atagusa biashara yako. Vile vile biashara ya Wanjiku ambayo hata hana saduku ya posta pia ilindwe. Biashara ya mama mboga pia ifanywe nini? Biashara ya mtu wa boda boda ifanywe nini? Sawa sawa. Kwa hivyo tusisikie mtu akisema ati ni vizuri tulinde biashara yako. Hiyo nimekubali. Na nataka kuambia investors wote biashara nitalinda mimi. Lakini vile vile hata huo mtu ambaye hana kiatu hata yeye ni wa Mungu ama namna gani? Nitauliza nini Muranga? Niko na kaka Idia Ruto. Nimwona yeye umie. Kana nekera ne thirikari. Nimuko na nekera ne. Thirikari ne goase. Nimuko na anyirano. Nimwonega. Tuomie. Ona sia thirakara. Ona mara he maiga. Na ile timo mwaza timo tena mavoruke kora. Tumekubaliana. Na mwaka mama uliyojugiria ati amini nimesema tu Bwana asifiwe. Asante sana Mungu abariki.